hii handshake, musifikiri ya kwamba hii handshake ya kisiasa. Na ni nguvu ya Uhuru na Raila. Ngoja tuitumie amani idumu Kenya yetu na tuwe watu moja. Alafu tuendelee na development. Tunaelewana jamani? Na wale ambao wanaanza siasa mapema mapema wanachichoma. Kwa sababu mambo ya uongozi Mungu ndio atapeana. Na wakati tafika, wewe taenda unachichoma, unakimbia, unakimbia, no, utapata chochote. Ngoja tutumikie wananchi wakati tuko na amani hii, na wakati ule tukifika, najua Mungu atakufungulia njia zake. Ama namna